Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya kilimo cha dragon, karibu jioni ya leo tujikumbushe jinsi ya uchavushaji wa maua ya dragon. Kama tulivyojifunza video zilizotangulia kwamba tunda la mshokishoki dragon au pitahaya lina changamoto moja kubwa, ambayo changamoto yake ni kwamba linachanua usiku wakati wadudu wengi wachavushaji wanakuwa wamepumzika au wamelala. Hivyo basi hii ni changamoto mojawapo kwa nchi zilizoendelea. Kwa mfano kama China, wao wanafunga taa shambani, wale wadudu warukao usiku huwa wanaweza kuchavusha. Lakini pia wamepata mbinu nyingine ambayo wanaitumia kwa njia ya drone. Wanatumia drone hizi ndege zisizo na rubani. Wanavuna pollen kutoka kwenye ua. Wakishavuna wanaipa ile drone, inabeba pollen ya kutosha, kwa hiyo itapita shambani kwenye kila ua na kuchavusha. Na zingine zipo kama robot, yani inafanya kazi automatic ya usimamizi. Kishamaliza pollen tu ndo inakuja kurejesha majibu kwamba inatakiwa kujazwa pollen. Sasa mbele yetu tuna ua la dragon jekundu, yani red fleshed dragon, ambalo ndani ni jekundu na nje ni jekundu. Labda ili tuweze kuelewa, tujikumbushe kidogo kwamba tunda lolote lile lenye ua lake linakuwa na sehemu zipi ambazo ni za muhimu kwenye uchavushaji, lazima utambue. Kwanza, ua linakuwa na eneo linaitwa stigma. Stigma ni sehemu ya kike ya ua. Alafu pia lina kitu kinaitwa anthers. Anthers ni sehemu ya kiume ya ua ambayo ndiyo inatoa pollen kupeleka kwenye stigma. Stigma ndani yake na kitu kinaitwa stigma tube, ambayo inapita moja kwa moja inaenda mpaka kwenye ovary, ambapo ndo humo pollen itapita. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika sehemu hizo mbili unatakiwa uzitambue. Kwa hiyo tunaposema stigma kwenye tunda la dragon, tunaposema stigma tunamaanisha hiki sehemu ya tunda ambayo imezidi juu, hii yenye vikamba kamba hivi iko peke yake, afu na vikamba kwa juu, ina kama nywele za rasta. Kama kifimbo kimetoka ndani huku, alafu kimekuja kutokeza nje. Hii ndio stigma. Kwa hiyo hapa ndio mahali ambapo unatakiwa pollen uziweke. Lakini tunasema anthers, ambayo ndio sehemu ya kiume ambayo hubeba pollen, tunakuwa tunamaanisha hivi ambavyo ni vingi, ambavyo hata nikiingiza kidole changu hapa, nadhani unaona, nikiingiza hapa kidole nikitoa hivi kinaonyesha pollen. Pollen zinaonekana kabisa kwamba hawa ndio watoaji wa pollen. Kwa hizi zinaitwa anthers. Lakini ukija hizi zinaitwa sepo, hivi vyeupe hivi vinaitwa sepo. Lakini hizi zinaitwa petal hizi hapa. Lakini sepo, tunaposema sepo ni hivi vikonyo hivi vya pembeni nje ya ua, ambavyo ndo vinalizuia ua kabla halijachanua, kama hivi hapa hivi. Kama hili hapa, hili ni ua ambalo halijachanua, kwa hiyo hizi ndio sepo. Lakini peto ndo ziko ndani. Kwa hiyo manake sepo inazifunga peto. Zikishatoka peto, sepo itakuwa nje na peto itatoka na yenyewe itakuwa nje. Kwa hiyo hizo ndio sehemu zetu muhimu za ua. Kwa hiyo hivi vidogo vidogo hivi tunaviita anthers, na hii hapa tunaita stigma. Kwa hiyo utachukua pollen kutoka kwenye anthers, utakuja kuweka kwenye stigma. Utachukua pollen kutoka kwenye anthers, utaweka kwenye pollen. Kwa hiyo mimi natumia tu Kiswahili. Hii ni ovary, na hii ni sehemu ya kiume ya ua, ambao utachukua kwenye hizi anthers au sehemu ya kiume ya ua, utaleta kwenye sehemu ya kike ya ua. Hapo utakuwa umechavusha ua lako. Sasa pia unaweza kutumia mbinu nyingine ya kuvuna pollen, ambapo unaweza kama unavuna pollen kwenye ua moja alafu unachavusha mengine yote. Kwa mfano kama hapa kwa sasa hivi hapa muda huu ni saa 2:27 kwa saa za kaskazini huko Arusha. Kwa hiyo ua letu limechanua na linaonekana kama hivi. Kwa hiyo sasa nitakwenda kuzichukua hizi pollen na hii brush ni ya kawaida tu ambazo wanapakia rangi. Unaweza kuchukua tu hizi ear stick,
Zile pamba stiki za masikio unaweza kutumia na zenyewe, lakini hii ina glabu nyingi na kwa muda mfupi, kwa hiyo unawahi kufanya kazi. Kwa hiyo utazitikisa utazitikisa vizuri kabisa zile anthers, utazitikisa. Ukishazitikisa, ukiangalia hivi brush utaona na pollen ya kutosha. Kwa hiyo ukienda ukichovya sehemu ya ovary kutoka kwenye anthers, umechukua pollen umekwenda kuweka kwenye ovary, utakuwa umeshafanya zoezi la kuchavusha. Lakini ili uwe na uhakika, kwa mimi ninachokifanya, nitakwenda kukusanya hii pollen. Hii pollen ambayo iko humu ndani nitakwenda kuikusanya. Nitaikusanya kama hivi, nitaiweka kwenye hiki kipande cha ua kimoja. Ukishaikusanya kama hivi, brush utaiona brush ina pollen ya kutosha. Hiyo hapa inaonekana vizuri kabisa, pollen ya kutosha. Kwa hiyo hii ndio unakwenda sasa kwenye ovary unakwenda kuweka. Kwa baada hapo zoezi lako unakuwa umelimaliza. Lakini pia unaweza ukaichukua ukaihifadhi. Tutakuja kujifunza namna ya uhifadhiji wa pollen, uhifadhiji wa pollen ili uweze kutumia kwa baadaye. Kama utakuwa na shida, pengine kuna namna unataka kuitumia, au labda unaona uvivu kuikusanya, unataka ukitoka ndani uje kuchavusha moja kwa moja, labda kwa mazingira ya bustani ambayo umeiweka nyumbani. Kwa hii ni pollen yetu, utakwenda kuiweka moja kwa moja kwenye stigma. Sio stigma, utakwenda kuweka moja kwa moja kwenye ovary. Utakwenda kuweka kwenye stigma ambayo ndio inakupeleka kwenye ovary. Hii ni stigma ambapo ndani yake unakutana na ovary ambayo inakuwa chini ya hii stigma. Kwa hiyo hii unakwenda kuweka, unaiona inapeperuka kabisa, unaiona. Kwa hiyo kwa zoezi hilo hapo utakuwa umemaliza. Vivyo hivyo utaenda kwenye ua jingine, utaikusanya. Ukishaikusanya utaichukua, lakini ukishaigonga gonga hivi, hii brush inakuwa tayari ishashika pollen. Kwa hiyo ukienda ukigusisha kwenye hizi hapa sehemu ya stigma ambayo ndio inakupeleka kwenye ovary, inabeba pollen na kuondoka nazo. Na vyenyewe hivi hii sehemu ya stigma, hivi vikamba kamba vina vinyoya vidogo ambavyo vinashika pollen kwa haraka sana. Vinashika pollen kwa haraka sana. Kwa hiyo utachukua hivyo, utakwenda kuchavusha. Baada ya hapo unakuwa umemaliza kufanya zoezi lako la uchavushaji. Kwa hiyo tukumbuke kwamba unatoa pollen kwenye anthers ambazo ni sehemu ya kiume ya ua, unapeleka kwenye stigma ambayo ni sehemu ya kike ya ua, inayokwenda moja kwa moja ndani yake kuna ovary. Hapo utakuwa umemaliza, shughuli yako imeisha. Hii ndio changamoto pekee ya ua hili, kwa sababu linachanua usiku, na mbali na kuchanua usiku, ukiangalia sehemu ya stigma na sehemu ya anthers, sehemu ya stigma iko juu kuliko anthers. Kwa hiyo halina self pollination. Haliwezi kufanya self pollination, haliwezi kujichavusha lenyewe. Asanteni, niwatakie jioni njema. Karibu.